Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani. Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara nzuri na kuwasaidia kuongeza faida yao. Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora. Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao. Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up. Leo tuko Katonzweni, kaunti ya Makueni. Tunamtembelea tena mkulima wetu Bernard. Tujione anaendelea vipi. Ukulima katika sehemu kavu unakuwa na changamoto nyingi. Hivyo, ungana nasi tujifunze mengi. Nafika Katonzweni, kaunti ya Makueni kukutana na familia ya Bernard. Kila mtu amefurahi kutuona. Tumekuwa hapa hapo awali tulipomsaidia Bernard kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa na pia kujiunga na kikundi cha wakulima ili kupata faida zaidi. Michael, Catherine, Regina na Mzee Bennett. Tumefurahi sana kurudi hapa. Sasa imekuwa ni miaka 3 sio? Miaka 3. Kwanza tangu mtoke hapa. Jenga tangi lingine. Kwa na jana maji sasa. Haya basi tumepata kupanda nyanya. Tunaweka kwa hiyo maji. Sasa tunafurahi sana. Tumetia juhudi sababu maji tumepata. Tunataka usaidizi mtusaidie ndio tuwe na kilimo kikuu. Michael, tuambie hali ya maembe hapa. Hali ya maembe kwa wakati huu magonjwa yakazidi, madawa itibu. Tunanyunyizia madawa lakini bado magonjwa yanaonekana mingi. Haya basi msitie shaka, Shamba Shape Up tumekuja na tuko na wataalamu. Ili tuhakikisha kwamba mtaendelea kuwa shaped up kabisa. Bernard na Michael wamefanya vema kujaribu kuvuna maji, kutumia michirizi na tenki. Ni njia pekee ya kuhimili hapa. Pia wamejenga tenki moja kubwa chini ya ardhi kuhifadhi maji ya mvua. Mvua katika eneo hili hazitabiriki na zinaponyesha maji hukauka kwa haraka. Ni mapambano kweli kwa mkulima. Upanzi wa mazao ya Michael kama mahindi na maharage hayakufaulu hapo awali. Lakini tuna mtaalamu aliye na mbinu mpya ya kutumia. Bwana James aonekani mwenye furaha na huu udongo. Michael pia huondoa mabaki yote ya mmea na kuacha udongo wazi. Hebu kwanza utuelezee kilimo hifadhi ya swali kusema nini? Maana ya kilimo hifadhi ni mojawapo ya zile mbinu endelevu za kilimo ambayo tunaweza kutumia kisha kwamba mazingira yetu inabaki sawia na vile ilikuwa katika shamba la Edeni. Ina nguzo tatu ambayo ni mpaka mkulima atimize ndio tuseme kwa uhakika mkulima anafanya kilimo hifadhi. Mojawapo hizo nguzo ni mambo ya crop rotation ambayo wengi wa wakulima wanatumia swa kulimo wetu hapa Michael. Nyingine ni kutosumbua mchanga, kutopindua mchanga hadharani. Minimal soil disturbance. Alafu ya tatu na ya mwisho ni kuhakikisha kwamba ardhi ama mchanga wetu pale shambani imefunikwa. Sawa bwana Michael, wewe unazingatia kilimo hifadhi? Nazingatia. Je, wafikiria kwamba yeye anazingatia kilimo hifadhi na kivipi? Michael ameanza kutumia mbinu za kilimo hifadhi ingawa kuna zile nguzo tatu ambayo hajatimiza yote, sababu ni utimize hizo nguzo tatu ambayo nilitaja hapo awali. Kwa mfano, Michael amejaribu sana kutumia mambo ya crop rotation, lakini kwa upande mwingine ambaye ameanguka mtihani ni upande wa kutopindua ardhi hadharani. Michael amepindua ardhi sana na nafikiria tutamuonyesha jinsi ya kutofanya hivyo. Elezea bwana Michael ataanzaje kufuatilia hizo mbinu kwa ukamilifu ili kuhakikisha kwamba ameshikamana na anafuatilia. Michael mpaka ataangalia kwamba anatumia subsoiler kufungua furrows
sababu kwa sasa hivi Michael anatumia ile jembe yetu ya zamani ile ya wazee, ile jembe ya kokota. Sasa ile jembe yetu ya kokota iko na madhara. Haiendi chini. Inalima juu juu, yani inakuangura. Sasa kile ambaye natokezea tukitumia hiyo jembe sana, una uwezo wa ule kitu tunaita hard pan au ndaa kuwa pale chini. Sasa hilo ndaa kisha kuwa pale chini, maji yakija ya mvua hawezi kapenya chini fikie inchi 6, itafika juu juu, paanze kutapakaa kila mahali vile tuliona shambani. Sasa Michael ni mpaka apumzishe kidogo hilo jembe la kokota, ingie subsoil ili alarue hiyo ndaa, maji yote kufika chini ya ardhi inchi 6 na. Akifanya hivyo tutahifadhi maji ya kutosha kuendesha mambo yetu ya kilimo. Na mwingine ya tatu itakuwa ni aanze kutumia cover crops vilivyo. Na mambo ya cover crops ni aende dukani ama agrovet anunue ile mbegu ambayo ni sahihi, sio mbegu gushi. Haya, tuzungumzie kuhusu kwekwe. Ni apige dawa ile tunaita pre-emergence herbicide. Pre-emergence herbicide ni ile dawa ile ya kupambana na kwekwe kabla ya mmea kuchipuka. Alafu kuna masaa ya kupiga hili dawa. Ni upige dawa asubuhi ama jioni wakati kuna unyevu pale shambani. Kama unatumia jembe maalum ya kuingia ndani zaidi, yani subsoiler, unaweza kuvunja safu kavu ya udongo wako. Hii itawezesha mizizi kupenya ndani zaidi na kupata maji zaidi. Kama unalima tu mshororo ambako utapandia ukitumia jembe ya kuingia ndani ndani, mchanga utakuwa mwenye afya bora na hutapeperushwa na upepo au mvua. Kumbuka, kila mara hakikisha shamba lako limefunikwa kiasi. Udongo ulio wazi ni udongo usio na furaha. Miembe inakuwa vyema katika kanda hili. Ikiwa utadhibiti magonjwa na wadudu, unaweza kupata mavuno mazuri na kupata faida nzuri. Lakini miti ya miembe ya Michael haijakuwa ikifanya vyema. Na tunamuomba Sebastian kutoka Real IPM kuja kumpa ushauri. Sebastian, tumetembea kwenye shamba ya maembe. Sijui vile umeangalia kwa na maembe yenyewe, unaona kivipi? Ndio, katika matembezi yetu nimeweza kuona vitu tofauti tofauti. Nikianza na wadudu, nimeona wadudu kwa kimombo ambao wanaitwa garmage. Pia nimeweza kuona maembe tofauti tofauti ambao yamedumu na yule inzi wa maembe ama fruit fly. Tukienda upande wa magonjwa, nimeona maembe kidogo yameshikwa na anthracnose. Anthracnose ni ugonjwa ambao unashika matawi na pia unaweza kuenea katika matunda. Ugonjwa ambao singependa kusahau pia katika ukuzaji wa maembe ni ugonjwa ambao unaitwa powdery mildew, na bila shaka umeweza kuangaisha wakulima wengi. Michael, wakati tulipokuwa hapa tumekufunza jinsi ya kunyunyizia dawa kwenye maembe, sio? Lakini bado kuna mashida kika kidogo kidogo. Tatizo lilikuwa ni nini? Jua ilikuwa mingi. Magonjwa pia ikazidi. Kwa miti. Madawa tunatumia lakini saa zingine haifanyi kazi mzuri. Tukianzia na lile swala dawa hivi, ni wakulima wengi wa maembe ambao wanakuza maembe hapa nchini na kote Afrika. Ni unyunyiziaji wa dawa unahitaji wewe kama mkulima uweze kuwajibika na kubadilisha madawa yako. Kama ni dawa moja unapiga, usirudie dawa hiyo mara kama 3-4. La, itaweza kuleta usugu. Yaani kumaanisha wadudu wale au magonjwa hayo hayataweza kupona baada ya kupiga dawa kwa muda mrefu. Sisi kama Real IPM tuko na dawa kadha wa kadha ambazo ni madawa za kibiolojia. Madawa hizi za kibiolojia hazina hii usugu katika magonjwa na pia wadudu. Na pia dawa hizi ni friendly kwa environment na pia kwetu kama sisi binadamu. Sasa dawa zenyewe ni kama dawa ni kama ipi? Tuko na dawa moja iitwayo campaign. Ni dawa ambayo inaweza kuua wadudu tofauti tofauti. Inaweza kukuzuia dhidi ya garmage. Inaweza kukuzuia dhidi ya fruit fly. Na pia yule adui yetu mwingine ambaye anaitwa seed weevil. Kwa hivyo ni dawa ambayo ukitumia katika shamba lako utaweza kupata manufaa yake, na bila shaka kama mkulima wa maembe utaweza kufurahia matokeo yake. Kuna zile madawa ya kunyunyizia kwa mchanga, hiyo dawa inachukuanga muda gani kitambuishe kufanya kazi? Hii dawa ya mchanga ya campaign utanyunyiza mara mbili tu katika msimu. Mara ya kwanza nyunyize mwezi mmoja kabla maua yako hajaweka, na mara ya pili maua yakishaweka hivi unyunyize tena hapa chini.
Kwa kunyunyiza hapa chini, utaweza kuwa umepunguza population ya seed weevil, na pia utaweza kuwa umepunguza population ya fruit flies, ambao bila shaka ndio wadudu ni maana wanasumbua hapa kwenye shamba. Kifurushi cha kudhibiti nzi wa matunda huitwa ADD. Zinapatikana kwa wauzaji wa bidhaa za kilimo walioko karibu nawe au duka la Real IPM mtandaoni www.realipm.com au tuma ujumbe mfupi kwa iShamba kwa maelezo zaidi. Ninatoshea nusu ekari ya maembe. Kifurushi kinakuja na maelekezo ya jinsi unavyoweza kufunga mitego na kunyunyiza na kupuliza madawa. Unahitaji kujaza mitego kila baada ya wiki 6. Pia unatakiwa kupulizia mbolea dawa ya campaign. Unahitaji mililita 20 ya campaign kwa bomba au knapsack ya lita 20. Kumbuka, ni muhimu kunyunyizia dawa kwenye udongo kuua mayai ya nzi wa matunda. Puliza na loweka wakati wa kutoa maua na wakati matunda yanakuwa. Ukidhibiti nzi wa matunda kama kikundi na majirani wako, unaweza kuangamiza kutoka eneo lako. Mtego wa nzi wa matunda na chambo zake zinaweza kutumika kwa matunda mengine kama tikiti maji au melons. Jambo zuri kuhusu mitego hii na kilowesha maji ni ya kiasilia, na ni bora kwa kuua nzi wa matunda. Kwa sababu sehemu hii ni kame, wakulima wa hapa Makueni sasa wanakuza mimea yenye kustahimili ukame kama mihogo. Na tumemuomba Diana Kalaiche kutoka Farm Concern kuja kuongea na Michael na Catherine kuhusu mihogo. Bwana Michael, ushawahi kupanda mzao wa mihogo? La, sijawahi jaribu mara moja. Labda nijulishe venye faida yake, nijaribu kama naweza kuifanya. Diana, hebu tueleze, mhogo unaweza zaa vizuri katika sehemu hizi? Mhogo inaweza kuwa vizuri sehemu hizi za Makueni. Kwanza mhogo unahitaji mvua kidogo. Wakulima wanahitaji tu mbegu peke yake na shamba. Mhogo unahitaji mambo mengi ili uweze kupanda. Kulima akipata mbegu anaweza ipata katika Ministry ya Agriculture ama Karlo, tunafanya kazi pamoja na wao. Mbegu inapaswa kuwa ile sahihi. Mbegu ambayo haina wadudu wowote na inaweza kuvumilia jua na iwezi kupata magonjwa kwa haraka. Anakuja, anatengeneza shamba lake, unatengeneza mitaro na lazima upande 1 meter by 1 meter. Na hapo basi atangoja mwogo wake utaenda miezi 8 tu miezi 10 aweze kufumua hiyo mwogo. Sasa hebu niulize, utachungaje huu mmea wa kasara? Kutunza mwogo ni kitu rahisi sana. Kwa sababu akisha panda muogo ni kulimia mara mbili kwa mwaka. Ili aweze kutoa kwekwe zenye zinamea katikati ya shamba. Ni wakati gani ambao unafaa kupanda huo muogo? Ni wakati ambao kumekauka ama ni wakati ya mvua? Muogo unapandwa sana sana mvua ikianza. Catherine, una swali? Natwalini. Ukipanda mwezi wa 11 unahesabu miezi 10. Kwa hivyo utatoa kuanza mwezi wa 8, 9 utaweza kuvuna na uuze. Kivuna muogo wako, bado unavuna mbegu, unaweka, unangojea msimu mwingine. Hautarudi kwa duka tena, hautarudi kwa wataalamu wetu uweze kununua mbegu. Tumeamua kuwachukua Michael na Catherine kutembelea kiwanda cha kusindika mihogo cha mbovu. Kiwanda hiki kinanunua mihogo kutoka kwa wakulima. Wakulima wa eneo hili wanaweza kuuza mihogo yao kwa kiwanda hiki kwa shilingi 8 kwa kila kilo moja. Kiwandani, mihogo hupimwa uzito, huoshwa, halafu inapelekwa sehemu ya kuchongea na kukatakatwa vipande vyembamba. Baada ya hapo, mihogo hukaushwa kwa siku 4. Baada ya kukaushwa, mihogo hupelekwa kwenye eneo la kusagwa na baadaye hupakiwa ikiwa unga wa mhogo. Catherine pia anahifadhi mihogo kwa matumizi ya familia yake. Chote kinachofanywa kwa kiwanda, anafanya nyumbani na kwa mkono. Atamenya maganda kwanza kwa kisu siku ile ile ya uvunaji. Kisha anahitaji kuosha mihogo kwa maji masafi. Yakiwa safi, atayakatakata kwa vipande vidogo kwa mashine. Wakulima wengi wana mashine kama hii, na kama hana chombo, basi atatumia mikono yake. Kisha atayakausha mihogo yake kwa chandarua safi juani. Yakisha kauka, yeye huhifadhi kwa magunia kwenye gala lake.
Kama angependa ya dumu kwa muda mrefu, basi atumie magunia maalum ya Pixbag kama hii. We are so just in the army. We are so just in the army of the Lord. Hey, namu utaelewa kweli. Na jaribu, lazima nishike. Kweli kabisa. Sasa, nataka tuwapeleke Michael. Na Catherine kwa tara mwingine. Haya, basi tunane baada ya mapumziko. Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Na tutakutumia kipeperushi kama hiki. Karibu tena katika Shamba Shape Up. Bado tupo Kathonzweni, kaunti ya Makueni. Michael na Catherine wamejifunza namna ya kupanda mihogo na wapi pa kuiuza. Na jinsi ya kudhibiti inzi wa matunda kwa miembe yao kiasilia bila madawa. Lakini kuna mengi ya kufanya. Catherine anafuga kuku wa kienyeji ambao anauza wakati anahitaji hela. Lakini wanakufa kutokana na magonjwa na anapata hasara kubwa. Hivyo, nimeamua kumsaidia kuwapa chanjo kuku wake dhidi ya ugonjwa wa kideri ama Newcastle. Ugonjwa wa kideri ni ugonjwa wa kirusi ambao hauwezi kutibiwa. Dalili za ugonjwa wa kideri ama Newcastle kwenye kuku ni vichwa na shingo kuvimba, uharo wa kijani, uchafu unaonata kwenye macho yao na pua, na sauti ya kukorota pumzi wakati wanapumua. Kuchanja, tumia kitonea kuweka tone moja katika kila jicho la kuku, na goja mpaka apepese dawa ndani ya jicho. Chanja kuku wako wote japo mara moja kila miezi mitatu kuanzia umri wa siku 14. Wakati mikopo sio hatua bora ya kibiashara, akiba inaweza kuwa njia nzuri ya kupanga makadirio ya matumizi ya pesa. Hii itahakikisha unakuwa na pesa ya kutosha kushughulikia mahitaji yako ya nyumbani. Lakini unawezaje kufanya hivi? Michael na Kathy, mna vitu mingi kwenye shamba, mko na kuku, mko na ng'ombe wa maziwa na pia mna maembe. Sasa mipango yenu ya hapo mbele ni ipi? Tunao mpango wa kaa tukivuna maembe kwa mzimu ambao yanatoka. Tunaweza badilisha maembe na kitu kingine kama ng'ombe. Tuongezee ng'ombe. Tuwe tunaweza kupata maziwa zaidi. Napenda kutunza kuku. Kuku nina fikiri nikipata wengi nitakuwa na mayai mengi. Muse mayai. Ninunue kuku wengi. Nipate pesa nipeleke mali nijisaidie baadaye. Kweli kabisa. Sasa Miriam, umetembelea kwenye shamba ya Michael na Kathy hapa, umeona ile maendeleo wako nayo. Sasa ungependa kuwapatia ushauri upi? Kathy na Michael, nafikiri katika upande ya kutunza pesa, savings tuseme, ama akiba. Kuna akiba kiasi fulani mnaweka ama mnarudisha kwa shamba ama mnafanya namna gani? Ukiuza kaa tuseme tuanzie na maembe, tukipata tu pesa vile tumepata, za zingine zinatokanga kiasi kidogo. Hiyo pesa tunaweka huku kwa ng'ombe juu zinaweza kuwa kidogo ambazo haziwezi kupelekwa kwa account. Vizuri kufanya mpangilio kwa sababu kuna wakati mingi yenye tunaweza kupoteza hiyo pesa tukiwa nayo nyumbani. Ukiweka kwa nyumba jirani akikuja kukuomba mtoto wako mgonjwa utapeana, si ndio? So lazima ujipange kwa sababu haitakikani ukue na pesa mingi. Ukiwa na pesa mingi unaipeleka kwa tuseme hiyo benki yenu iko karibu Kathonzweni. Munaenda mnaweka hapo, alafu munaipangia kazi.
Kwa hiyo mpango ya kaa kuweka pesa za kusomesha watoto. Mm. Za zingine tunaona ni heri tuongeze kaa ni ng'ombe na baba ana leta faida ya maziwa, anaweza kulisha kuku na wao kuku wanakuwa. Kuliko kuenda kuweka 20 kwa account ikae mwaka mzima bila kuongezeka. Ukiwa mkulima lazima uangalie ile kitu yenye inakuletea pesa kiasi. Kama mkulima lazima uangalie ni account itakuletea pesa mingi ama ni ile kazi ya shamba. Lakini pia lazima uweke pesa kidogo fulani. Kwa account ile inaweza patikana ukihitaji kwa haraka. Wanafaa waweke account moja ama vizuri au kila mtu akuwe na account yake. Nategemea masikizano. Ni vizuri mama pia akuwe na account yake. Ile kidogo yenye yeye anaweza tumia kwa mahitaji yake. Na wewe na yeye mkuwe na joint account labda ya shamba. Alafu ile mapato ikikuja mnakaa pamoja kama familia, mnakubaliana mtatumia namna gani ile pesa imetokezea. Ni vizuri mmekuja pamoja kwa kikundi, sababu mtu mmoja aweze kuwa na hiyo pesa ya tuseme anunue ng'ombe. Lakini kwa kikundi mnaweza kusanya pesa mingi, alafu mtu mmoja anapewa, inarahisisha kazi ya kupata pesa ya kutosha kulima kununua ng'ombe tuseme. Mnaweza pia kuanza ya watoto yenu. Mufunze watoto jinsi ya kujiwekea akiba wakiwa nyumbani. Mnaweza tengeneza kama kidebe yenye wanaweza kujifunza kujiwekea akiba. Hivyo mnawafunza jinsi ya kujiwekea akiba, alafu pia jinsi ya kutumia hiyo pesa, waanze kazi ya kufikiria mpangilio ya tumia pesa. Acha tuchukue kwa mfano. Kila mwaka, Kathy na Michael wanang'ang'ana kupata pesa ya kutosha kulipia wana wao ada za shule. Mara tatu kwa mwaka, wanahitaji kupata 20,000 kwa ada ya shule kwa wanao wane. Wakati mwingine hawana pesa za kutosha na inawabidi kuwauza mifugo wao wa dhamani au kutafuta vibarua. Mwaka huu, Kathy angependa kujiandaa kimapema na kuweka akiba. Ni mwezi wa kwanza. Malipo inatakikana tena mwezi wa sita. Hii inamaanisha lazima aweke akiba ya shilingi 20,000 kwa miezi mitano. Angependa kuweka akiba kwenye akaunti iliyoko kwenye simu yake ya mkononi. Akaunti hii inampa riba ya shilingi 4 kwa mwaka kwa kila shilingi 100 alizoweka kama akiba. Itabidi Kathy naweke kando kama akiba angalau shilingi 4,000 kila mwezi. Sasa, atawekaje akiba kama hiyo? Kila wakati analipwa kitu kidogo, anatenga kiasi kidogo katika akiba yake. Mwezi wa kwanza, walivuna maembe yao. Na aliyauza na kupata shilingi 1,200. Hapo, alitenga kama akiba shilingi 10,000. Hiyo inamaanisha kuwa sasa anahitaji kuweka kama akiba shilingi 10,000 zaidi. Na hiyo ni kama shilingi 2,000 kila mwezi. Anaweza kuuza kuku wake watatu kwa shilingi 500 kila moja. Kutoka kwa hii, anahifadhi 500. Yeye na Michael pia hupata hela kama shilingi 4,000 kutoka kazi ya kibarua. Na anaweza kuweka akiba ya 1,500 kutoka hapa. Kwa kuweka akiba kidogo kidogo kila mwezi, watakuwa na pesa ya kulipia ada ya shule kwa watoto wao bila kuuza ng'ombe wala deni. Sasa mmesikia Catherine na Michael, ni muhimu sana kuweka akiba. Sio? Asante sana. Bwana Bernard, tumefurahi sana kurudi hapa tena katika shamba lako. Na kazi yetu hapa imemalizika. Tumefurahi sana. Tumefurahi sana kwa nini? Masomo tukawa na mengi sana ya shamba shamba. Tukafurahi sana. Na tumefurahi nawe pia kuwa nawe hapa katika kipindi cha Shamba Shamba. Na tutaonana wakati mwingine. Wakulima, je, kuku wako wako na shida ya kuendesha? Najua jinsi unavyoweza kutatua hilo shida. Tazama, kuku wangu wako na afya. Nilijiunga na iShamba na ninapokea mawaidha ya bure ya kufanya kilimo kila wiki. Ukitaka kuwa kama mimi, tuma arafa na neno join kwa nambari 21606 na watakupigia simu. Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com. Chagua kipindi, alafu bonyeza cheza.
Pia unaweza kututembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @shambashapeup.